Sema, nimo meka embesa kundi matongelele Ila mwona maendeo haya Mwona mundi nimbesa ila sumai unu Na sikito kwa miao ya Kenya Nika na wivi embesa Andu mayu ponywa Mayu vena embesa Unu kwa vena embesa sene Micha makiracha igocha atawani tachaka Na yutu yuka pamwe Nyotu kwa siya Mwako yu, mitu yu kuna kura ingi. Na yu nituiki wetu kula nyeta andu. Tuenda kuitha tui serikali ni mbini. Kana nitu kuenda kutuika lekuwa pinzani. Nyake kumi, kuma 2013, inita unye serikali ni. Serikali ya President Uhuru Kenyatta. Kwa miaka ikumi, ndeo mwewi itu kuma ukamba wa masakuwa kitui panama kuweni unadhuku maanake. Nundu, kuma ikumi na itatu, ni wata umie serikali. Yu President Uhuru Kenyatta nuko vikuma kuibe President wa Kenya. You know, tuikundige makudu wala mena binya. Nandisika na imu umakwatia, muma nyasu mena binya. Nitu kwenda kwidi wa serikali ni kana kwenda kwidi wanza ya serikali. Mwenda kwidi wa serikali ni kana mwenda kwidi wanza ya serikali. Mwenda kwidi wa serikali ni. Mwenda kwidi wa serikali ni. Nuno tuini baatu ya tatu. Tu ya tatu. Tuiba ndukuku nango. Mwomo wa serikali ya ulu, tuketi ya mbesa, tuko kakudhukuma. Tuenda kwete President Uhuru Kenyatta, tuke tumwe na tutamu kunia kura. Inyadu mamu tomo, ninyumu na kwache kindu, kila kinene okamba, kila nekwa tomandu bangi. O, yumu angi kila ngaliba, mwivi Mombasa muto ukwata kitomo. Ni wakaratiwa. No namu na ingie balabala nzeo. Na nito ile umu ya sana, kamile ile umu ya sana. Yo, kia siyai. Ngevi, njuma kine lani, mundu lando ya kutie ya, aende na maende oma, mundu endete ando. No umwe, asisi ole munini wake, ayase mundu nga mutie ande ya Kenya. Ami bebe totuku muima, kuhije katiwe teki ndu. Na kwa kitu michu atone lelia, atue mundulo onuona atonya. Iki ondetu indini, ni Raila Amolo Odinga. Nimu kuiti kila tudinolo tukwonyo kanamu ya zetuika leza ya serikali. Ameza kwitha serikali ni mambo nye na kwako. Oh, yune kanati manjekilato unene. Kuweka mkono juu kabisa. Kwa sababu, niseme hapa, tukikaa nje ya serikali. Na sisi hapa tumepigia kura, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga 2013, tukamupigia 2017, nitoa mkunieka na tuyaa mkunie. Nitoa mkunieka na tuyaa mkunie. Lakini kwa dhada kwa, Kura situ nisi angeiwe. Na yue dhala man, kwa isi ya man, yeye. Nimamwe kwa asya, nitu umunenga. Yutu yosa kivila tulike serikali ini. Nitu kwiti grana. Nitu kwiti grana. Nitu ulike serikali ini. Nimwe siki tumi nichama. Nungu inye. Taunga baba ambe weni. Mwasya, tiendaki. Tienda kingu, tienda shvitali, tienda mitokaa, tienda ambulansi. Paamu tomo wana nikunite. Nikunite nga mweta ya ambulansi li, nga mwesa wesema shvitali, nda wa shuma kemsa, na simbila tupi kawao na kiko kwa kieto ambia, siyana hini siyanditu traini ye. Hini, besa isu nina kweta yawe, siya kaunti. Yumu katubi nguya, Raila ea siyati, Ni mwete ya mbesa nini? Tumwete ya
silingi kumi na itano yunua kila silingi jana. Ya sensui mpesa nini? Enda kuwete silingi miongo etatu na itano. Enda ongele ilo tunenga kundu kwili. Usini mundu utenda kutethi ambrala mandi ama okilie. Nundu enda kukili ambrala mandi. Ivi nda niyo di. Ona mama ida maitu. Asume utuete kami. Mama ne. Gaiwa atue dhai. Ito kwati anie. Ito kwati anie. Aye mwe ba ye mwe mwe ya siyata. Muna sema nini uko ndani? Muna sema nini? Na uko under that street? Muna nisikia? Nataka nionyeshwe. Mimi, chama cha NAC, tumeingia ndani. Chama cha muungano na mwenyewe yako hapa. Na maendeleo chap chap tuko hapa. Jubilee, chama cha Jubilee, Mheshimiwa Peter Kenneth,